The Lord spoke with me this day 5 times about the judgment of God coming to Kenya. Bwana alinena pamoja nami siku hii leo mara 5 kuhusu hukumu ya Mungu inayokuja kwa taifa la Kenya. I'm going to describe all the details. Ninaenda kuelezea vipengee vyote kabisa. And then later we can discuss how Kenya can get herself out of what is coming. Halafu baadaye tunaweza kujadili jinsi ambavyo Kenya inaweza kujiondoa mahali hapa kuhusiana na kile ambacho kinakuja kwa prophecy on Kenya. Unabii wa Kenya. The oracle concerning Kenya. Wasia kuhusu Kenya. March 5th the year 2021. Tarehe 5 Machi mwaka 2021. I'm describing them as they come. Ninaielezea kadri zinavyokuja. The Lord Almighty on this day. Bwana Mungu mkuu mwenyezi katika siku hii. He told me to bring a lament over this land. Aliniambia kwamba nikapata kuleta ombolezo. Bring a lamentation over this country. Nikaweza kuleta lawama lalama juu ya taifa hili. Then I saw immediately. Kisha nikaona mara moja. Large number of unbelievable swarms. Idadi kubwa kubwa kabisa kabisa ya vikundi vikubwa sana kabisa. Large unbelievable numbers of small ants. Idadi kubwa kubwa kabisa kabisa ya wale wadudu wadogo wadogo. That are stinging. Ambao wanauma kabisa. And they covered the entire Kenya. It was unbelievable, unsightly to look at them. Na wakafunika Kenya yote nzima kabisa ilikuwa mbaya kutisha kabisa kuiangalia. The judgment of God coming to Kenya. Hukumu ya Mungu inayokuja kwa Kenya. Could it be true? Je, yawezekana ni kweli? That Kenyans don't repent. Ya kwamba Wakenya hawatubu? That their hearts are proud. Ya kwamba mioyo yao ni zenye kiburi. Remember, pride leads to hell. Kumbukeni ya kwamba kiburi huelekea jehanamu. But repentance leads to the kingdom of God. Lakini toba huongoza hadi kwa ufalme wa Mungu. Repentance is love from God. Toba ni upendo toka kwa Mungu. So I saw large unbelievable numbers of small ants cover the entire surface of the land of Kenya, black ones. Hivyo basi niliona idadi kubwa kubwa kabisa wa mchwa ndogo ndogo weusi ambao walifunika Kenya yote nzima. They are stinging ants that sting. Wao ni mchwa ambao wanauma kabisa kabisa. And wanauma. They cover the entire surface of the land of Kenya. Na walifunika kabisa sakafu yote ya taifa la Kenya. Trillions upon trillions per inch of the soil. Trilioni juu ya trilioni ya kila sehemu ya udongo. And so then the Lord takes me to the water to wash my face. Na kisha Bwana kanipeleka katika maji ili kwamba nioshe uso wangu. In the water there were small sharks. Katika maji kulikuwepo na wale samaki wa aina ya sharks wadogo wadogo. The shark that eat and they have sharp teeth and wide mouths. Hivyo basi katika maji hayo kulikuwepo na samaki aina ya shark ambayo ina meno na pia inayo mdomo ambayo ina makali. That grind like a saw, like a saw. Ambayo inasiaga kabisa kama msumeno. In the water there were small sharks. Katika maji hayo kulikuwepo na ile aina ya samaki toa ya shark. The Lord told me now go and wash your face. Bwana kaniambia kwamba sasa nenda ukaosha uso wako. And when I tried to take the water, the sharks wanted to eat my fingers. Na wakati ambapo nilijaribu kwenda kuchukua hayo maji, kuchota hayo maji, wale samaki aina ya shark walitaka kuuma vidole vyangu. The sharks wanted to bite my fingers. Hao sharks, hao samaki aina ya shark walitaka kuuma vidole vyangu. With their sharp teeth. Na meno yao makali. And no one, therefore, no one could use the water for drinking or washing their faces. Kwa hivyo hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kutumia hiyo maji kwa ajili ya kunywa ama kuosha nyuso zao. This is live, hot from heaven this day. This is very hot from the Lord himself in heaven, the throne of God this day. Hii ni moto kabisa, moja kwa moja kabisa kutoka mbinguni, kutoka kwa Bwana Mungu mkuu wa majeshi mwenyewe siku hii ya leo. The oracle concerning Kenya. Wasia kuhusu Kenya. March 5th, 2021. Tarehe 5 Machi mwaka 2021. In the water there were small sharks with sharp teeth. Katika maji kulikuwepo na nyangumi wadogo wadogo wakiwa na meno makali. And therefore no one could use the water for drinking or for washing their faces. Hivyo basi hakuna yeyote ambaye angeweza kutumia maji hayo kwa ajili ya kunywa ama kuosha nyuso zao. Because the little sharks were ready to bite them.
kwa sababu wale nyangumi wadogo wadogo walikuwa tayari kabisa kuwauma. I tried to wash my face as the Lord commanded me. Nilijaribu kuosha uso wangu kama vile Bwana alivyoniamrisha. And it was too dangerous. Na ilikuwa hatari sana kabisa. So I left. Kwa hivyo nikawaacha. And then after that, kisha baada ya hiyo, when I walked a little distance, wakati nilipotembea kidogo tu, I saw a huge beast in Kenya. Niliona mnyama mkubwa kabisa Kenya. He's huge and a ferocious buffalo. Ni mkubwa kabisa kabisa, alafu ni kifaru mkubwa sana zaidi. Then his right horn, alafu pembe yake ya kulia, has been coiled like this. Imepinda namna hii. But the left horn is straight like this. Lakini pembe yake ya kushoto imenyoka namna hii. So the Lord put me there and he was chasing people. Kwa hivyo Bwana aliniweka pale na huyo mnyama alikuwa anafukuza kabisa watu. I saw the beast in Kenya. Nilimuona mnyama Kenya. And he was chasing people. So the Lord put me there that he may chase me also. Hivyo nilimuona yule mnyama Kenya na alikuwa anawafukuza watu. A huge buffalo. Huge. It's very big and huge. Kifaru mkubwa mkubwa sana, ni mkubwa na mkuu sana zaidi. And he's ferocious and angry. Na yeye ni mkali kabisa na mwenye hasira. And he was chasing people. People were running away for their lives. Na alikuwa anafukuza kabisa watu. Watu walikuwa wanakimbilia maisha zao. And as people ran away, na wakati watu walipokuwa wanakimbia, they knew that he was faster than them. Walijua ya kwamba yeye ana mbio kabisa kuwaliko. So he was chasing people. Hivyo basi alikuwa anawafukuza watu. And people knew that they could not run faster than him. Na watu walijua ya kwamba hawawezi kukimbia mbio kabisa kumliko huyu mnyama. And as people realized that he was faster, na wakati watu walipogundua ya kwamba alikuwa na mbio zaidi, they began to try to dodge him. Walikuwa na walijaribu ili kwamba waweze kumkwepa. And every time they dodged him, he passed like that. Na kwa kila wakati walipomkwepa namna hii alipita namna hii. And he turned in a he made a corner coming high speed. Na kisha akageuka na kufanya kona namna hii akija kwa kasi zaidi. And again now he faced them. Na kisha tena akakabiliana nao. The people in Kenya. Watu wa Kenya. A huge beast, a ferocious beast. Mnyama mkubwa kabisa, mnyama mkali. A ferocious buffalo. Kifaru mkubwa kabisa. In the land of Kenya. Katika taifa la Kenya. And he began chasing people. Na kisha akaanza kuwafukuza watu. He wanted to go them and trample on them. Alitaka kwenda kwao na kuwakanyaga kanyaga kabisa. And then he began killing people and trampling on people. Na kisha akaanza kuwaua watu na kuwakanyaga kanyaga watu. Then after that, na kisha baada ya hiyo, I saw the servants of the Lord, the two prophets of Yahweh. Niliwaona watumishi wa Bwana manabii wawili wa Yahweh. The Lord asked them to step out and call for lamentation. Bwana akawauliza ili kwamba wakanyage mbele, halafu wakaweza kuitisha maombolezo. Then I saw the servants of the Lord calling for wailing in the land of Kenya. Hivyo basi nikawaona watumishi wa Bwana wakiitisha maombolezo katika taifa la Kenya. But as the people tried to wail, they could not. Lakini wakati watu walipojaribu kuomboleza hawangeweza. And the Lord put me there also to wail with them, but we could not. Bwana akaniweka pale ili kwamba so I could feel what exactly they were feeling. Hivyo basi hatungeweza. Niliweza kuhisi kile ambacho walikuwa wanahisi hasa kabisa. But as people tried to wail, they could not. Lakini watu walipokuwa wanajaribu kuomboleza, hawangeweza kabisa. I thought they were suffocating. Kana kwamba walikuwa wananyongwa. Because of the great terror that consumed them. Kwa sababu ya lile tisho kubwa kabisa ambalo liliwateka. And the great shock from the beast pursuing them. Na mshtuko mkubwa kabisa kutokana na yule mnyama ambaye alikuwa anawafuata. That was chasing them ferocious high speed to kill them and trample on them in this land. Ambaye alikuwa anawafukuza kabisa kwa kasi kabisa ili kwamba kuwaua na kuwakanyaga kabisa katika taifa hili. Then some people got a breakthrough in wailing. Na kisha watu wengine wakapata upenyezo katika kuomboleza. And they by removing their masks. Na kwa kutoa barakoa zao. And I don't know why the Lord made the masks zip with a zip such that we could zip and zip the mask. We had to unzip the mask and zip with a zip. Na sijui ni kwa nini Bwana alisababisha hiyo barakoa ikapate kuwa na ile zip kiasi kwamba unaweza kufunga na kufungua na zip. Then we unzipped the mask and then I saw people now wailing. Na kisha tukafungua ile zip ya ile barakoa, hivyo basi sasa watu wakaanza kuomboleza. Then the whole land of Kenya began to wail aloud. Kisha taifa lote la Kenya wakaanza kuomboleza kwa sauti kubwa. Then the Lord again called on his two prophets to call for lamentation in the land. Bwana tena akawaitisha wanabii wawili wa Bwana wakapata kuitisha maombolezo katika taifa.
Then at one point the Lord showed them people blackmailing his prophets in the land. The people that they are trying to help but blackmailing them. Kisha kwa wakati mmoja Bwana akawaonyesha manabii wake watu wakijaribu kuadhihaki katika taifa. And then I saw people running. Kisha nikaona watu wakikimbia. In the land of Kenya. Katika taifa la Kenya. Because of the beasts and the tremendous judgment of the ants that cover the whole land. Kwa sababu ya yule mnyama na ile hukumu kali ya kutisha kabisa ya zile siafu ambazo zilifunika taifa lote nzima. And then at that place. Kisha katika I saw people with their children running again. Nikaona watu na watoto wao wakikimbia tena. Running over the land. Wakikimbia katika taifa. And then at one point now he shows me huge flies. Kisha kwa wakati mmoja akanionyesha mainzi makubwa makubwa. In their trillions per inch of the land cover the entire land of Kenya again. Katika now these are huge big black flies. Big ones in heaps. There were heaps together, heaping on each other and pouring aside like this. Bwana akanionyesha mainzi makubwa makubwa kabisa meusi makubwa sana yakiwa katika matita makundi makundi katika taifa la Kenya zilikuwa nyingi kabisa kiasi kwamba zilikuwa zinamwagika namna hii. Then I saw the youth running. Kisha nikaona wakikimbia. In this land. Katika taifa hili. I saw the judgment of God coming to the land. Nikaona hukumu ya Mungu ikija kwa taifa. And then at the same time. Kisha kwa wakati huo huo. Women with children and all husbands, everybody wailing because of the judgment of God that came to the land of Kenya. Wato, wanawake na watoto waume kwa wake wakilia kabisa kabisa na kuomboleza kwa sababu ya hukumu kali ya kutisha ambayo ilikuja kwa taifa la Kenya. Heavy flies coming covering the land. Mainzi makubwa kabisa yakifunika taifa. Then at one point. Kisha kwa wakati moja. I saw that the ants increased. Niliona ya kwamba wale siafu waliongezeka sana. But what amazed me. Lakini kilichonishangaza. That at this point, this latter point. Ni ya kwamba katika wakati huu Then I saw that the sharks, some of them have come out of the water there on the soil. Kisha nikaona ya kwamba baadhi ya wale nyangumi wengine wao wametoka katika maji, sasa wako katika ardhi tambarare. And they were eating the ants. Na walikuwa wanakula sasa zile siafu. They were doing crow, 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 eating the ants. Walikuwa wanatafuna tafuna sasa zile siafu. Then I understood. Kisha nikaelewa that the judgment of God has come upon the land. Ya kwamba hukumu ya Mungu imekuja juu ya taifa. Remember pride is the downfall of man. Kumbukeni ya kwamba kiburi ndicho mwanguko wa mwanadamu. Remember when you are proud you must always end up in hell. Kumbukeni ya kwamba wakati una kiburi ni lazima uambulie jehanamu. Pride is the lie of the devil. Kiburi ni uongo wa shetani. And so Kwa hivyo, at that time the voice said, tell these people to repent. Kwa wakati huo, sauti ikasemea kwamba, ambia watu hawa watubu. Then I woke up. Kisha nikaamka. And realized. Na kugundua. That I must start working with Kenyans. Ya kwamba lazima nianze kufanya kazi na wa Kenya. To prepare for a national day of repentance. Kuandaa kwa ajili ya siku ya kitaifa ya toba. And reconciliation. Na maridhiano. To bring all Kenyans together. Kuleta wa Kenya wote pamoja. Before the Lord. Mbele za Bwana. That Kenyans may repent before Yahweh. Ya kwamba wa Kenya wakapate kutubu mbele za Yahweh. That the Lord may bring remission, may have mercy on the land of Kenya. Ya kwamba Bwana akapate kuleta huruma, apate kuwa na rehema juu ya taifa la Kenya. These are the oracles. Hivyo basi huu ndio wasia. Concerning Kenya. Kuhusu Kenya. That the Lord spoke today. Ambayo Bwana alizungumza leo hii. Thank you.